Moja kati ya story ambazo zimegonga vichwa mbalimbali vya habari huko mtandaoni ni kuhusiana na sheria kali ambazo Baraza la Sanaa hapa nyumbani au Recreation umeweza kutoa sheria ambazo wasanii pamoja na wana mitandao waweze kuzifuata ili kuweza kukuza sanaa ya hapa nyumbani. Kumekuwepo na hoja mbalimbali za wasanii pamoja na watu mbalimbali kuweza kukataa na kusema kwamba hizo sheria hazina maana baraza lenyewe aliwasaidii chochote, yani hawaoni umuhimu wa baraza au Recreation kwenye sanaa ya hapa nyumbani. Tukona kama vile sio mbaya tukae na blaza yetu ambaye mara nyingi anatushauri mambo mengi sana kulingana na sanaa ya hapa nyumbani, ili tuweze kujua mtazamo wake kwa hili liko vipi. Sheria ambazo zimetolewa na baraza zipo kiwalali au vipi? Na labda wangefanya kitu gani ili kuweza kufikia pazuri kwa kulingana na sheria ambazo wao wamezitoa. Karibu sana. Hii hapa ni Fahari yako Global Vibe na kaka mtu kumbatia ili uweze kubaki nasi kanasi na kuweza kuenjoy mambo mengi zaidi. Yeah, mimi binafsi nasi kama ni walioko nyuma ili swala na walioko nyuma baraza hawajui sana vizuri na sio wafuatiliaji vizuri. Unakuja tu unaweka mic unaanza kuongea, mimi nimesema hivi. Usipofanya hivi ni hivi. Kwanza hawatuheshimu. Mtu anaongeaga na mtu. Hauwezi kutokea kikao sisi cha kwenye status. Hivi mashabiki zetu wanaona mashabiki zetu wanaona nini? Ina maana sisi tuna hasira, ile hasira yetu ndio tunaionyesha sasa. Blaza, ogopa sana mtu ambaye anakushia heshima. Aone samani yako yani. Unafanya sana lakini mtu anakuona kawaida sana udogo. Hamna kitu hapa. Kwa sasa kama sisi mtu anatuona hivyo na sisi hatuoni manufaa yake, unataka sisi tufanyeje? Tujinyenyekee? Tukose kumkosea na sisi? Kwa sababu katukosea heshima na sisi tunamkosea heshima. 5000 ni ndogo. Tutakuwa 5000 ni ndogo. Tutakuwa tunaweka 50,000. Yaani tukikosea tu charge ni 50,000. Tutatoa pale pale. Brother niaje? Safi vipi? Kama kawa, mshe vipi? Tumeonana tena Lobo 5. Fahari yetu. Ndio ndio. Right. Leo tuko hapa tuna mengi sana ya kuzunguka. Na hisi taarifa unazo kamili kabisa kulingana na sheria ambazo zimetolewa na Recreation. Na maybe kwa mtazamo wako wewe. Sawa? Tungetamani tujue kwa mtazamo wako kila ambacho kilizungumzwa na wao. Kisheria kulingana na sanaa ambayo tunaifanya hapa. Wapo sahihi au vipi? Kusema kwamba wapo sahihi au hawapo sahihi, hiyo siwezi nikaenda moja kwa moja kwa sababu sheria huwa siku zote sheria wakajai kuwa mbaya. Mtu akiweka sheria na maana anataka tengeneze kitu kiwe kizuri. Issue ni kwamba inayotokea ni baadhi ya vipengele ambavyo walikuja kujiwekea wao kama baraza la sanaa hapa nyumbani kwetu. Kuna baadhi ya vitu ambavyo waliviweka, sidhani kama walikaa na wasanii kwa pamoja wakazungumza afu ndo wakakubaliana tuweke hiki na hiki na hiki na hiki. Kwa sababu baraza inakuja kutoa sheria, lakini je, Recreation ina miaka sasa hivi toka imeanzishwa kuanzia 2009 mpaka muda huu, ina miaka mingi, lakini tujiulize imesha saidia nini kwenye muziki au kwenye sanaa kwa ujumla. Na hilo ni moja kati ya swali ambalo wasanii wanaoji sana. Recreation inatusaidia nini? Ina umuhimu gani kwetu? Labda kwako wewe, sawa? Una lipi la kuzungumza kulingana na kile ambacho wamejiwekea kama vile sheria? Maana tukizichunguza zile sheria, wao wamejiwekea maslahi binafsi, lakini hawakuangalia wasanii. Sawa? Labda ni kitu gani ambacho kingeboreshwa na kipi kingetolewa na kipi kingeongezwa kwenye zile sheria ili ziweze kukaa sawa? Vya kuboreshwa vipo vingi sana. Kwanza vyote ambavyo kwa mepanga, mimi ningeshauri na ningeweza kumwambia Bwana Moses ambaye tuseme labda ndo represent zile sheria mbele pale, kwamba alingechukua kwanza atengeneze vikao vingi na wasanii, wakae chini wapangilie vitu. Alafu kitu kingine ambacho mimi ambacho niliona kwamba kilaza karekebisho. Unajua tunapozungumza sana kwa ujumla, hajawahi kuwekewa sheria kwamba mtu anatakiwa aweje au unatakiwa uanzeje. Kama msanii unaona hapa Tanzania, eti msanii anataka kutoka kitu lazima ndio aende Basata wanike ndio aanze sasa kuimba, hapana. Eti labda mimi ningetaka kutoa muziki, mimi ndio msanii chipukizi, natakiwa labda nende Kosota au uende Basata wakuandikie nini ndio uwe msanii, hapana. Haijai kuwa dunia unaona? Baraza la sanaa lipo kila sehemu. Na Recreation ilivyoanzishwa kipindi kile ilikuwa kwa ilitengenezwa kitengo cha IRC, kitengo cha vijana pa. Na kwa upande ule kwa kipindi kile ilikuwa naandaa vitu ambavyo vilikuwa vikisaidia kidogo sana na kuzaa, lakini mpaka muda huu bado hawaja
hawajatengeneza, hawajaandaa chochote hivyo karibia miaka misita hivi, karibia miaka mingapi. Mara mwisho recreation imeshiriki mimi ndio nime, mimi ndio naenda kuwachukua, nikachukua recreation tulitengeneza vijana power challenge ambayo ilihusisha wasanii wengi kwa kipindi kile. Nikachukua recreation pale tukatengeneza ile ikaenda, lakini toka muda ule mpaka sasa hivi hawajaandaa kitu chochote hata hiki hata kimoja. Sasa jiulize, wanamchango upi kwenye sanaa yetu? Wanamchango upi? Kwa sababu mimi nimeona malalamiko ya wasanii pia. Wasanii wenyewe wamelalamika kwamba wamewabana. Unaona? Wasanii wengi wamelalamika kwamba wamewabana. Sheria nyingi hazina, mimi nimeona kama sheria nyingi hazina faida kwa wasanii, bali zinaona kama zinawabana wasanii. Kwa hiyo mimi ningeomba kwamba wangepunguza baadhi ya vitu ambavyo wanaviweka, wangepunguza baadhi ya sheria kali, lakini pia zile masuala ya hela nini, zinaenda wapi? Niliona comment ya kina Diki na Nyago walisema pale kwamba wao kama baraza hawajui kuwatolea labda msanii ajisikie kwamba power kama anaweza kutoka kanda hata makeni kashoot. Kila siku tunaona makamera yananyanganywa watu, ukiandaa kitu fulani makazi na sheria fulani. Kwa hiyo unaona kwamba hakuna kitu ambacho kime kila nguvu kutoka recreation ambayo inaweza kumpa msanii power akafanya kitu kwa sanaa yake na akakuza ikakuza brand yake ukakuza career yake ya muziki. Kimezi kwamba recreation haithamini vipaji, tuseme kwa lugha hiyo. Tuseme, nisiseme kwamba haithamini, inathamini lakini haina nguvu. Nionyeshe ule uwezo wako kusema kwamba sisi recreation tunafanya hichi ili kufanya msanii awe na uhuru labda kufanya kitu chache kwenye sanaa yake. Unaona, ndio kile kinachokuwa. Yaani ina maana kwamba mimi nikiwa na kibali cha recreation, labda mimi nataka ni act movie. Hivi na uwezo kwa application sasa kanipatia kibali mimi nikatoka nikaenda Makerere au kaenda Kigoma nikajisikia huru? Hapana. Unaona hicho kitu? Sasa wana nguvu gani? Inakuwa na umuhimu kwa wakati gani? Nguvu kubwa ambayo mimi nimeona pia nitaka mimi nitolee comment ni sheria kusema kwamba sijui msanii, kuna wasanii wana watoto wadogo wanakosa kwenda shule kwa sababu ya muziki. Hayo ni mambo yalishaga kutoka zamani. Muziki au sanaa kwa ujumla toka zamani ilichukuliwa kama ni jambo la kiuhuni. Lakini kila mtu ana njia zake. Na walevi, watu wanaokunywa pombe sio wasanii. Watu wanaokunywa pombe tu ambao sio wasanii, wengi wanakunywa pombe, tunaona vijana wengi. Kwa hiyo tukasema kwamba wasanii tu kwa sababu ya muziki ndio wanasacha yote kunywa pombe, watu wanashindwa kusoma tu kwa sababu ya muziki? Hapana. Hiyo mimi naipinga na nitaendelea kuipinga, nitaipinga kwa sababu wa vijana wengi ambao hawaendi shule wapo wengi. Muona sawa, twende polepole. Muona mpira hawajaweka hivyo. Mpira unachezwa saa ngapi? Mechi za hapa kwetu. Saa 9 nice. Watu wanafunzi wanasoma saa ngapi? Yo sasa tisa kwa darasani. Mbona hajazungumzia huko? Unaona hicho kitu? Kwa nini usijue huko kwenye sanaa? Na kati ya vitu ambavyo vinaenda kwa moja. Unajua tunapozungumza kipaji haiwezi kuwekea sheria kwamba mtu akitaka kutoka awe hivi, sijui awe hivi, hapana. Hiyo ni kama kuna wabana na hiyo ni kupunguza kasi ya wale wasanii. Watu wanajituma, watu wanatoa hela zao, watu wanatoa kila wanatoa idea zao, hela zao, gharama nini. Hakuna kitu kinacho. Umesema kwamba miaka 6 iliyopita kuna tukio ulisema kwamba uliandaa pamoja na recreation. Natoka kutoka tukio hilo mpaka leo hawajafanya chochote kabisa. Alafu ndo wametuletea zile sheria kali kwa wasanii. Na moja kati ya vitu ambavyo wasanii wanalaumu sana ni kwamba walikuwa na maswali matatu ambayo waliauliza, na maybe unaweza ukawajibu kupitia recreation. Nasi unaelewa mambo mengi sana kwenye mambo ya uongozi ya sanaa. Swali la kwanza waliuliza kwamba ni nani ambaye kunyuma hili swala? Sawa. Nani anawapa recreation nguvu ya kutoa zile sheria, kwa sababu wana muda mrefu wanafanya sanaa hapa nyumbani na hizo sheria zijaye kutoka. Kwa mtazamo wako, unahisi hili swala liko vipi? Nani ambaye amelisimamia tofauti na wale ambao tuliona hapa? Recreation kama recreation ni kitengo cha IRC ambacho ni kitengo cha vijana. IRC wana youth pale, youth center. Ile youth ni kitengo cha vijana. Na kitengo cha vijana kuna kuwepo na kitengo mbalimbali vya wasanii, kuna kuwepo mambo ya mpira, kuna kuwepo mambo mbalimbali. Kwa hiyo recreation iliundwa ikapewa nguvu na IRC. Ina maana ipo chini ya usimamizi wa vijana hapa nyumbani IRC. Kwa wale ndio wao kunyuma ya yeye. Lakini haina power kiserikali. Haina power kwa njia yoyote kwa sababu ipo chini tu ya kitengo cha vijana IRC. Na ndio maana unaweza kuandaa tamasha lako kanda recreation ni pakile kisa kwamba mimi bwana siwezi kupa kibali, katafute kibali kwa nani? Polisi, katafute kibali wapi? Kwa unaona yeye ana nguvu gani? Unaelewa? Kwamba yeye pale nguvu yake tu ni pale kwamba anaweza kusaidia tu vitu vidogo vidogo ambavyo viko chini ya idara ile ya IRC. Tofauti na idara ya IRC hawahusiki kitu kingine chochote. Kwa hiyo nguvu alionayo ni yupo nyuma ya IRC. Yeah. Na swali la pili lilisema, waliuliza kwamba
kuna muda wasanii wanasota na muziki hapa nyumbani. Wapate vibali vya kutoka nje, pia ukizingatia vyombo ambavyo vinawafanya wao endelee na kuweza kuonekana kwenye media pamoja na sehemu mbalimbali, ndio vinanyang'anywa na polisi na wao recreation, hawafanya hatua yoyote ile. Tukizingatia hapo nyuma kuna madirector walinyang'anywa vyombo, kuna media zilichukuliwa vitu vifaa vyao, na recreation wakakaa kimya, vikapangwa vikao zaidi ya vitatu, lakini recreation hawakuonekana kwenye hivyo vikao. Wakawa na maswali kwamba maybe wanakimbia kikao, hawana hoja ya kuja kuongea kwenye kikao kutetea kwa ile ambalo limetokea. Sasa swali moja kubwa ambalo wanaliuliza ni kwamba umuhimu wa recreation kwa wasanii kwa sasa hivi uko wapi, kwa sababu hata msanii akipenda kuandaa show Youth Center apati ukumbi, sawa? Sasa kwa mtazamo wako wewe, sawa, na kwa unavyoelewa recreation, wasanii wanatamani wajue, sawa, umuhimu wao kwa sasa hivi, umuhimu wa recreation kwa wasanii uko vipi, labda yani uko wapi? Ya, umuhimu lazima uwepo, kwa sababu sema kuna watu wengi, lazima kuwe na kiongozi, na kama huna kiongozi mtajiendesha tu hivi. Umuhimu wa recreation ni ile kwamba inasaidia kuwaweka wasanii kwa pamoja, inasaidia kuondoa ile migogoro ya wasanii ambayo inaweza kawepo, inasaidia kutoa zile chuki, inasaidia kuandaa baadhi ya vitu. Haiwezi kuwa umuhimu. Recreation ina umuhimu wake na ina faida zake kweli kwenye sanaa zetu, lakini umuhimu wao hauna power kubwa kivyo. Kwa wao pia kama recreation, mimi ningewashauri wajaribu kutafuta nguvu zaidi ya pale IRC. Kwanza wajitoe kwenye kitengo, yani wajitoe kwa IRC, watafute nguvu kwa viongozi wale wa juu zaidi ambao sasa wanahusiana na kambi, polisi, makazi na nini, ili waweze kupata power ya kukaa chini na wao wasanii na kuendesha, kwa sababu wao wakikaa mbele wasanii wanakuwa nyuma yao, unaelewa, wanakuwa kama viongozi. Kwa hiyo wana umuhimu kwa sababu ni viongozi, na kikundi chochote kile lazima kiwe na viongozi, na wale ni viongozi wa wasanii kama ilivyo, na lazima kama wasanii lazima wasikilize kwa ushauri, kwa sababu sio kila kitu ni kibaya. Kuna baadhi ya vitu ni vizuri, vinaeleweka. Lakini kuna wao wanatakiwa watafute sasa nguvu. Tayari ushaona IRC ushatosha. Kwa ile nafasi uliyofanya pale imetosha. Kwa hiyo wanatakiwa watafute nguvu mbele zaidi, ili wazidi kuwasaidia wasanii wetu, wazidi kujitanua na wao waanze kufanya sanaa zao kwa uhuru zaidi. Founder TZ alipotoka hapa nyumbani akaenda Dar es Salaam kwa mara ya kwanza, akaonekana Wasafi. Alikuwa hajasajiliwa Basata. Sawa. Yaani alikuwa hajawa msanii ambaye amesajiliwa rasmi. Na alitoa Wasafi akafanya exclusive kwa umri wake mdogo, na alikuwa asomi. Recreation leo ametuletea sheria. Media yoyote haitakiwi kufanya exclusive na msanii yoyote yule ambaye hajasajiliwa. Sawa. Sheria namba 2. Wakasema kwamba msanii ambaye ana umri wa miaka chini ya 18, sawa, haruhusiwi kufanya sanaa kama asome. Sawa. Na endapo utakiuka hizo sheria, kuna adhabu zimetolewa. Hii iko sahihi kabisa. Kwanza ni kitu chilicho katika baadhi ya vitu ambavyo vinichekesha ni hicho. Kwa sababu wao kama baraza la sanaa linapata nguvu wapi ya kukataza kupangia media nini cha kufanya? Kwa sababu hata tuseme sawa, tunaiga kwa watu wetu wa nje huko. Hapa Tanzania kuna baraza nyingi sana za sanaa. Kuna Kosota, kuna Basata, unaelewa? Lakini hawa wahusiki na media. Unaona? Tunapozungumza media haihusiki na Basata, media haihusiki na hivyo. Unaona? Kwa sababu Basata na Kosota zile ni zipo chini ya Wizara ya Michezo, unaona? Na sanaa ndio hiyo. Lakini tunapozungumza masuala ya media, wale wako chini ya Wizara ya Habari na Mawasiliano. Hawahusiani na Basata wala nini. Lakini humu nimekuja kuangalia yeye wamesema hivi kwamba wanapangia media cha kufanya. Media haihusiani na wao. Wao ni baraza la sanaa. Ya hiyo sanaa sio sanaa yote. Wamejitengea kitengo kwamba ni igizo na muziki. Kwani media inahusiana na muziki? Hapana. Media ni kipengele tofauti kabisa. Lakini nimeshangaa pale mwekea sheria. Sasa mimi sijui kama wao wana nguvu gani. Kama wao ni baraza sana, je, mbona wako kwenye mpira? Mpira pia ni sana, mbona hawapo kule kwenye mpira? Mbona wapo kwenye waganga wa jadi kule? Mbona wapo kwenye vitu? Yaani kuna vitu vingi ambavyo tunataka tukavizungumza ambavyo mbona hawakuingia? Kwa nini hawaingii kwenye masuala ya media? Kwa hiyo hawezi kupangia media ni nani wa kumhoji nini cha kufa. Hapana. Media wana sheria zao ambazo wanatakiwa wapewe na watu husika ambao ni tofauti na wao. Wao wana wadili na wasanii na watu na yani wasanii wa muziki na igizo ndio vipengele vyao. Lakini kwa kupangia media umoji nani, hiyo sio.
lakini pia na tunapozungumza swala la muziki kuhusu kutoa muziki au mtu kuanza kuimba, nafikiri dunia nzima inajua kipaji kwanza kiwake ziliki, na kuimba haiombagi sijui mtu uwe nani ili uimbe. Kuimba unaweza kuwa mzee kaimba, tunaona watoto wanaimba. Justin Bieber alianzia wakiwa na umri gani? Kwa wadogo sana kabisa. Wakina dogo A kwa kufuatilia muziki wa zamani, walikuwa na umri gani? Hapa Tanzania wako wasanii wengi ambao mmetoka wakiwa watikio chini. Kwa hiyo hawezi kuniambia tu kwamba eti ukitaka kuimba kama msanii huyu kwa mdogo kama usomi nini. Hiyo dogo Janja alikuwa anasoma. Mbona alitoka na kaimba mpaka muda huu yupo kwenye muziki wa Tanzania unajua alikuwa anasoma. Kwa hiyo hiyo sio sababu, hiyo sio ukingo. Kuhamasisha watu wasome ni jambo nzuri. Lakini sio mwambie mtu asifanye kazi kwa sababu haendi shule, kwa sababu wao hujui sababu gani huyo mtu kusoma. Kwa hiyo lazima watu kama kujikita watu kuhamasisha watu wasome, vijana wasome. Watengeneze kampeni, waandae vitu vingine ambavyo vinahamasisha vijana wasome. Sio tu muziki ndio unasasha watu wasisome, hapana. Kuna vitu vingine ambavyo kuna mpira. Basi kataza watu wasicheze mpira. Kwa sababu mpira mtu afanya mazoezi asubuhi, unaenda kucheza mechi jioni. Mechi zingine zinaanza saa 7 na ndio mida ya shule. Basi wakateza na mpira nao. Unaelewa? Wakateza na mpira. Bora usawa wa mpira basi na vijana nao wote ambao wanacheza mpira miguu na wao pia wasicheze, waende shule. Tungeweza kutakubaliana hilo. Okay, na so, jambo lingine kubwa kabisa ambalo lilifanya wasanii wapaniki sana ni ile ya kusema kwamba ili msanii atoe ngoma, sawa, inatakiwa kwanza ipeleke kwenye baraza la sanaa ikaguliwe. Sawa. Wachana kwamba hii ngoma inafaa kwenda mtaani, wao ndio wanakuruhusu achia ngoma. Na wachana kwamba hii haifai, ukishafanya gharama zako za studio, ushashoot na video kila kitu. Ukiona kwamba hii haifai, basi hiyo ngoma haitotoka. Na endapo ngoma imekataliwa na baraza la sanaa, ukiitoa wewe kama wewe, wanasema kwamba hiyo ngoma itashushwa YouTube, pamoja pia kuna adhabu kali ambayo itakufuata nyuma. Sawa. Tungetaka tujue kwenye sheria za baraza zingine za sanaa ambazo ziko juu ya hizi ambazo ziko hapa, hiyo sheria ipo au cho kipengele kinaishi? Kwenye baraza zingine hususan msimu tu Basata ambao tumezoea hapa, hicho kipengele walikiweka na kipo kwamba ili nyimbo itoke lazima ikaguliwe. Lakini sasa kilichowashinda ni jam. Wewe una ofisi yako iko wapi kwanza? Tuanzie hapo. Kwa sababu ili upangie wasanii, basi kila msanii ana ratiba zake za kutoa ngoma. Maybe nimerekodi leo, nataka ni release nyimbo yangu kesho. Nikupe saa ngapi ili wewe utoe kutoka na time? Kwa sababu kila mtu ana target zake kutoa nyimbo. Mtu atakurupuki tu wewe mimba natoa hapa. Kila mtu ana target zake kwamba taarifa nitakuwa nitoa nyimbo. Sasa atakuletea wewe saa ngapi? Wewe ukague lini na utakagua kazi za wasanii wangapi? Kuna msanii anataka atoe nyimbo 10, kuna msanii ana nyimbo 2, kuna msanii ana nyimbo 1. Wasanii ni wengi na kila msanii ana nyimbo na kila msanii ana project. Utaweza kufanya kazi? Tanzania kwenye iliwashinda, Basata wenyewe walishindwa na hilo. Na ndio unakuwa unakuta nyimbo sasa hivi zinatoka. Zishatoka unakuta baraza ndio msanii anaitwa, "Hey, njoo nasikilizwa, kuimba nini na nini." Sio kama unapangiwa. Bila ya kupangia walishindwa kwa sababu gani? Kutokana na jamu. Kumpangia mtu ratiba ya kwamba ulete ikague. Ni jambo nzuri kwa sababu ya ada maudhui na nini na nini na mila na desturi, lakini nchi inakuja wataendana na muda. Kwa sababu mimi ninavyojua pale ofisi ile ya mbomboni ya recreation, ukienda pale kansela zamani alikuwa akijituma pale, lakini kisadi sasa hivi ukifika pale ofisi kwanza utakuta kuna mtu kumuona Moses mwenyewe ni mtu ambaye yuko busy kwa madhani, mtu yuko busy na dee ana busy ni vitu vingi afuatilie hivi, hawezi kuweza kusema hata kague nyimbo aruhusu afeni, itasumbua wasanii, itawarudisha nyuma. Kwa sababu gani? Mtu atashindwa kutoa kazi yake kwa on time kwa muda aliopanga kutokana nini? Bado anakaguliwa. Hiyo ni kitu ambacho kitawashinda. Wamekiweka ni kipengele kizuri ndio, lakini hawatowezana nacho, kitawashinda hapo mbeleni. Kwa sababu jamu ikiwa kubwa atafanyaje? Sitakuwa ni kelele kesho. Kesho kwa mzee atakuja kuchoka, eh? Mambo gani hapa? Ngoja nipitishe tu, nakuta maisha tu. Unashusha YouTube, wewe utashusha nyimbo YouTube yeye kama nani? Wewe ni mtu alikiacha sawa. YouTube inakutambua wewe kule kama wewe ni nani hadi ushushe nyimbo YouTube. Kwa sababu hata Basata yenyewe huwezi kushusha nyimbo ya msanii YouTube. Inafungia tu isipigwe kwenye radio. Ushasikia nyimbo, usasikia nyimbo ya friend imefungiwa. Ni kwenye inafungiwa kwenye radio isipigwe, sio kwa YouTube au kwenye platform zingine zinakuwa zipo tu. Na zinafanya kazi. Unaelewa? Lakini sio tu unaambia tu hiyo nyimbo utashusha kaji sasa. Ndio hapo unakuja unaishusha hiyo nyimbo aje. Kwa sababu mamlaka ambao wako nao ni mamlaka mazuri, lakini ningewashauri wao watumie mamlaka kwa kuwashauri zaidi wasanii watengeneze ngoma nzuri yenye maudhui mazuri ambayo inaelewa kwenye jamii zetu, hivyo tu. Lakini wakisema waanze kuweka sheria baadhi ambazo zinawabana sana wasanii,
ile ni vitu ambavyo mimi nitegemea hivyo, niliona tu ile akiandika tegemea kama kutaona labda unakuja na deal kwamba tutakuwa tunaandaa mashow kila baada ya miezi mitatu, tutakuwa tunatembea tunazunguka kutafuta vipaji vipya. Ndio ni vitu ambavyo nitamani kuvisikia. Lakini mimi nikaja kusikia sheria ndio kabisa sana kwenye sheria, kwenye sheria. Sasa sheria siku zote hakujawahi kuwa sheria nzuri duniani. Sheria ni mbaya. Sheria inakuwa ni mbaya. Yaani inabana. Mtu na mtu akiwekeza hela, sisi tutatafuta wawekezaji kwenye muziki wetu, tutatafuta watu wawekeze zaidi. Sasa unakuja kuweka sheria kama hizo, kesho kesho utaulizwa, utakuja kugombana na watu bure. Sawa, unaweka vipengele, kuna mafaini nimesikia pale. Ile hela inaenda wapi? Inafanya kazi gani ile hela? Unaelewa? Je, tuna yani imani ambayo tumeitengeneza huko kambi hapa kwetu ni imani ambayo kila mtu anaona kama tuweke hela zetu ili waanze kufanyaje? Kujipigia. Kwani nimeona watu wakitaka kushuti, je, tukitaka kushuti mpaka ndikuchukua kibali kwao. Swali langu linakuja, je, watawezana na jamu? Hicho kimi nataka nishuti kesho. Maana kesho kutwa baada na ratiba zangu nataka niondoke. Unaona? Naomba kibali. Naenda kuomba kibali, mtu anakuambia wiki. Sema nirudisha nyuma hivyo. Kwa hiyo hawatoweza. Yaani wamejiwekea sheria lakini siamini kama watawezana nazo. Wenyewe tu wasimamizi hawatowezana nazo. Tukiachana mbali tu na wasanii. Wao hawato, kwa sababu ile jamu ya wasanii, project ni nyingi, wasanii ni wengi, hawatowezana jamu. Unaona? Watakuja kuweka vitu, watakuja kusababisha vitu vinaenda slow. Kwa hiyo ningewashauri tu baadhi ya vitu wapunguze, wabezi sana katika kuwashauri wasanii wetu, kuwahamasisha na kukuza vipaji vyetu. Lakini masuala ya sheria ambazo wanaweka, mimi sijakubaliana nazo kwa asilimia. Kuna baadhi ya vitu ambavyo unaweza kuona kweli hivi vina mantiki, lakini baadhi ya vitu vingine sikuona kama vilikuwa na umuhimu sana. Sasa hivi wasanii wengi wamepanic na hilo swala pia, na hata viongozi wenyewe walivyoona yale majibu ya wasanii, kuna namna moja au nyingine wamepanic hata kama hawajapanda kwenye media kuongea. Kama ushauri wako, unalipi la kushauri wale watu wa recreation pia pamoja na wasanii? Watu wa recreation, mimi ningeanza kuwashauri kwamba wakae tena chini, wajitafakari kwa kile walichokifanya. Lakini pia nimeona kiongozi wa wasanii pia alisema maneno kwamba yeye alishiriki, lakini alivyoshiriki alishiriki yeye akaenda na maono yake yeye, hakushirikisha wasanii wenzake, hawakukaa chini. Yeye amesema kwamba washaandaa vikao na vikao, lakini wasanii hawafiki. Lakini mimi siamini kama kuna vikao ambavyo wao waliwahi kuviratibu ambavyo vina mantiki wasanii wakosa kufika. Siamini hivyo. Kwa hiyo mimi ningeomba kwamba wawaite tena wasanii kwa pamoja. Baadhi ya zile sheria ambazo zinawagusa, zile sehemu ambazo zinawagusa na hizi ni sehemu ambazo zinawabana, ndo wazitoe. Wakae chini wapangilie baadhi ya vitu, lakini pia watengeneze vitu ambavyo vitawakuza. Unaona? Watengeneze vitu ambavyo vitawakuza. Ukiangalia hii sana yetu hapa na watu wengi wana vipaji vingi mtaani, vinakosa vya kuinua. Kwa kama pale ushakuwa kama kiongozi, tafuta mbinu ya kuinua vipaji vingine na kuhamasisha wasanii watoe kazi nzuri, wawe na nidhamu, waondoe miarumbano. Hivyo ndio vitu ambavyo vinahoja. Ndio vitu sio kuwawekea sheria, ukitaka kutoa hiki, ukitaka kushuti ufanye hivi, hapana. Hivyo ni vitu ambavyo havipo kwanza kwa hapa. Unaweza kuwa kama hivyo unawabana, utawapunguzia kasi, unaelewa? Kwa sababu kila mtu ana ratiba zake, kila mtu ana mambo yake, mtu ana connection zake. Kwa hiyo ningewaomba tu, na kuna baadhi ya vitu ambavyo watakiwa waviweke. Na pia wasanii na wao pia, na wao pia wanatakiwa ukishaweka watu viongozi, kuna baadhi ya vitu pia ambao wanatakiwa wajifunze, kwa sababu hadi wao kusema ile mambo waliona na wao pia. Kuna baadhi ya makosa ambayo wasanii wanafanya, watu wanayaona. Kuna baadhi ya vitu wanakuta msanii anapindukia. Kwa hiyo wao pia wanatakiwa baadhi ya vitu wajirekebishe na wasanii pia, ili uweze kukuza. Kwa hiyo kama ushauri ambao mimi naweza nikautoa, wasikilizane, wakae chini pa chini, wasikilize wasanii, wasikilize viongozi na viongozi wasikilize, kila mtu atoe mapendekezo, alafu baadaye ndio muandae sasa muongozo mzuri, kwa sababu baraza letu halina katiba. Ile baraza pale unavyoona haina katiba, kwa sababu mimi nimefanya nao kazi pale, unaelewa? Nimeenda pale na vijana Power Challenge, tumezunguka zone, nianza zone ya 5, nikaja kutoka zone 5 kaja kwa round, kaja kumaliza pale youth center. Kwa niliyoangalia pale kwanza hawakuwa na katiba kwamba tunafanya hapa, tunaanza hapa. Alafu pia ile baraza ina muda mrefu, wale viongozi washakuwa na muda mrefu pale. Ukimwangalia Councilor Moses washakuwa na muda mrefu. Kwa hiyo mimi naomba ile baraza kwanza lingeundwa upya, liwe na watu kamili, watu ambao wamekuwa ni watu wapya, sura mpya, ambao watajitolea kufanya kazi ya baraza la sanaa. Niseme sana kwa timu yako blaz. Asante pia kwa kuja. Nishukuru pia Vibe, nimeona
Yani niliona kwenye tunzo za Da Festa walitukosea sana washikaji, mimi sijui kwa nini. Sio risk eliki unaambiwa. Ah, watu wa Da Festa mimi niligombana nao kwenye Instagram pale, hata wakanifuata DM nikamwambia hapana, sio kwa ubaya, lakini kama vile niliona kama walitaka walinishtua kwa sababu kuta unaandaa tunzo kwa malengo mazuri, alafu kuna baadhi ya vitu vikatokea. Basi tukakubaliana hilo. Asante blaza. E bana, umeweza kusikiliza kile ambacho kaka mkubwa ameweza kuongea kulingana na kile ambacho kinaendelea huko kati ya uongozi wa sanaa hapa nyumbani pamoja na wasanii. Na kama vile wewe mwana Alobo Vibe unaweza ka drop comment yako hapo chini, tutakusoma na kukupandisha hapo hapo kwenye fahari yako ya kila siku. Mimi ni msanuaji, behind the camera ni yule mwamba Rambo cha upole 1 to 1. Bye bye.